Kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumpa nafasi Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Arusha. Arusha ina historia kubwa na pana katika nchi yetu ya Tanzania, na jiji hili ndipo mahali palipofanyikia azimio la Arusha mwaka 1967. Lakini ndani ya jiji hili leo Mheshimiwa Meya ametupa nafasi ya kuweka kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Kupanda mti ni sehemu ya kwanza ya kuondoa ubinafsi. Maana yake watakaye kuja kunufaika na mti ni wajukuu wa Mzee Meya, ni watoto wa Bwana Tapia ambao wametusaidia na watu wote hapa. Kwa hiyo watu ambao watakuja kufurahia ni watu wa baadaye. Kwa hiyo ishara ya kwanza ya upendo ni kupanda mti. Lakini kupanda mti pia inaonyesha uvumilivu, kiasi cha kwamba tunaweza kukaa kwa muda mrefu mpaka tukiona ukiwa umemachua. Kwa hiyo Mstahiki Meya ametufundisha uvumilivu, lakini kingine ni uzalendo. Hapa ni katikati ya jiji la Arusha, katikati kabisa mwa jiji la Arusha. Sio nyumbani kwangu, sio nyumbani kwa Mstahiki Meya, sio nyumbani kwa marafiki zangu hawa. Ni sehemu ambayo hakuna mtu ana maslahi nayo. Lakini kwa sababu ya kuipenda nchi yetu, kwa sababu ya kuupenda mkoa wetu, kwa sababu ya kupenda jiji la Arusha, tumeshiriki kikamilifu kuhakikisha tunapanda miti hii. Miti hii iwe kumbukumbu ya uaminifu wetu na uzalendo wetu kwa taifa letu. Lakini jambo la mwisho nipende sana kumpongeza Mstahiki Meya wa jiji la Arusha. Atakumbukwa kwa kivuli cha watoto watakachokipata kwa baadaye. Atakumbukwa tutakapoona miti kwa upendo wake huo. Atakumbukwa kwa usafi wa jiji la Arusha. Duniani kote ni kampeni kubwa kabisa ya kupanda miti inaendelea. Na mimi nimeshiriki, Mheshimiwa Mstahiki Meya, labda kwa kufahamisha ni kwamba siku ya juzi pia kupitia kwa watu wanaouza miti na kitalu cha Rumeru nimenunua miti ya takribani milioni 3 ya shilingi milioni 3, ikiwa ni sehemu ya kumsapoti Mstahiki Meya. Miti hiyo sasa inapandwa sehemu mbalimbali, mabarabarani kule ninapokaa na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, ukitaka kuacha urithi hapa duniani, kama una nyumba, una kiwanja, panda mti. Ataukuta mtoto wako, atakuta mjukuu wako, atakuta jirani yako. Kwa baadaye inakuja kutupa nafasi ya kuwa na kivuli, watoto wetu watatulia chini ya miti hiyo. Lakini pili, kwa ile ambayo itakuwa imemachua na mikoa mikubwa itatumika kama rasilimali, lakini itapendezesha mji wa Arusha. Kwa hiyo mji wa Arusha tunasema ondoa chuki, panda mti. Kwa hiyo miti imekuwa sehemu ya utamaduni wetu wa kila siku. Mpaka sasa hivi tuko katikati mwa jiji la Arusha, ambapo pia ni katikati mwa Cairo na Cape Town, lakini pia makao makuu ya Afrika Mashariki. Tumepanda mti huu mnaouona hapa. Mti huu tunaamini utakuwa, kwa sababu nia zetu ni njema na utazidi kubarikiwa. Kwa hiyo ni kupongeza sana Mstahiki Meya. Asante pia kwa kuwashirikisha wafanyabiashara. Mimi nafikiri wafanyabiashara wa Arusha sasa, Mstahiki Meya, labda nitoe wazo, tuanzishe kushirikiana na Mabora, jamii ya upandaji miti ambayo itakuwa ni strong society. Ukipanda mti mheshimiwa, ukiangalia tu ni dawa, ni tiba. Kuona tu mtu unakuwa ni tiba. Lakini wakati unapitia matatizo ya kibiashara, ukiwa unapita hapa njiani kuelekea TRA kule ambapo una shida, ukiona mti wako unapata matumaini. Kwa hiyo nafikiri ya kwamba Mheshimiwa Mstahiki Meya uanzishe jamii ya upandaji miti ndani ya Arusha, na wewe ndio umetuinspire sisi vijana wadogo kufanya hivi, na tutaendelea kufanya kwa nguvu zetu zote na kwa fedha ambazo tunazipata kutokana na biashara ambazo tunafanya hapa Arusha. Asante sana. Thank you so much. Kwa namna ya kipekee nimshukuru kijana wetu Nathan Kimaro, ambaye yeye amekuwa huyu ni mfanyabiashara kijana, lakini amekuwa mdau mkubwa sana wa mazingira. Leo asubuhi nilipompigia akasema bana, nimenunua miche ya shilingi milioni 3, niko napanda kwenye kata ya Olerian ambako ndio anaishi. Lakini kama njoo na mimi nafanya jambo hapo au Road au Sokoine Road, akasema nakuja. Kwa hiyo Nathan, nakushukuru sana, wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana wenzako. Endelea kuwa na moyo huo. Miti unayopanda leo sio kwa faida yako wala sio kwa faida yangu, pengine ni kwa faida ya watoto wako na wajukuu zangu na wengine kina Tapia na kadhalika.